Siasa ya Kenya ni siasa ya kupakana tope. Asubuhi William Ruto. Saa saba William Ruto. Saa kumi William Ruto. Saa moja saa mbili saa nne wakilala wakiamka. Sasa mimi nataka kuwapa ujumbe. Wakumbuke hivi. William Ruto ako na familia. William Ruto ako na dini. William Ruto ako na marafiki. William Ruto ako na kabila. William Ruto ako na Mungu. Hiyo njama ya kusema Kenya ni familia ya watu watatu eti kutoka uhuru ni the Kenyattas, tukivuka the Moys, tukirudi nyuma kidogo Kenyatta, tukitaka kwenda mbele tunaambiwa sasa ni mwingine. Kweni sisi tumezaliwa kama mapaka hapa Kenya? Nauliza mnijibu, sisi hatutoshi? Sisi hatutoshi? Naona siasa vile ambavyo inachezwa, sasa tunaambiwa ni katiba. Mimi nauliza, hii katiba imekukosea wewe mwananchi? Hii katiba imekudhulumu? Eti wanasema wanataka kuunganisha wa Kenya. Utaunganisha vipi wa Kenya na wewe unabagua watu wengine? Unashika watu wengine na unasema unataka kuunganisha wa Kenya. Sasa nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Hiyo muungano unasikia ya kuleta katiba ni muungano haramu. Ni muungano ya matapeli, wakora network, watu ambao wanadhani hii nchi ni mali ya baba yao, itaenda vile wao wanataka na sio vile wananchi wanataka.